Bwana Yesu asifiwe, mtu wa Mungu. Naamini Yesu anaendelea kukutunza na tangu tulipoachana awamu ile iliyopita mpaka leo, na natamani tumshukuru Mungu. Bwana Yesu, asante sana kwa mlango huu tena ambao umefungua. Hii ni fursa kubwa mno kuja mbele zako kwa ajili ya kujifunza. Asante kwa ajili ya nafasi ambayo tena umetupa. Asante kwa ajili ya ufuatiliaji wa ile somo ambaye anatufuatilia mahali alipo. Tunakutukuza wewe. Kwa majira haya unapofungua somo la kujifunza kwa habari ya kulinda imani, manake Mungu analenga kuhakikisha imani zetu zinakaa salama. Tusaidie tena katika mtiririko huu wa siku ya leo. Yale yote ambayo unatamani tujifunze, utupe neema, Bwana, tuyafahamu, na baada ya kujifunza tuyafanyie kazi sawa sawa na vile ambavyo unataka. Anza pamoja nasi, Bwana. Tunaomba umalize pamoja nasi katika jina la Yesu Kristo. Amen. Amen. Basi tunaendelea na somo letu ambalo lina kichwa kinachosema linda sana imani yako katikati ya jaribu. Linda sana imani yako katikati ya jaribu. Na huu ukiwa ni mtiririko wa 3, na kichwa kidogo tulicho nacho kinasema mambo ya kuzingatia ili imani yako isiyumbe katikati ya jaribu. Mambo ya kuzingatia ili imani yako isiyumbe katikati ya jaribu. Na wakati uliopita tulipata nafasi ya kuangalia jambo la kwanza ambalo unatakiwa kuzingatia ili imani yako isiumbe. Nalo ni hili: hakikisha imani yako iko kwa Yesu kwa 100%. Hakikisha imani yako iko kwa Yesu kwa 100%. Na nilikwambia kisoma kwenye Waebrania 12:2, Biblia inazungumza habari ya kumtazama Yesu ambaye yeye ndiye mwanzilishi na ndiye mkamilishaji wa imani. Na nikakwambia umuhimu wa imani yako kuwa ndani yake kwa 100%. Sababu vitu, mazingira na tabia kubadilika, lakini Yesu yeye ni yule yule jana, leo na hata milele. Vitu vinaweza vikabadilika, lakini imani yako ikiwa kwa Yesu katikati ya mabadiliko ya vitu, imani yako haitayumba. Na leo natamani tuangalie jambo la pili la kuzingatia ili imani yako isiumbe katikati ya jaribu. Na jambo lenyewe ni hili: usitafute kutiwa moyo na watu, bali omba Mungu akupe neno la kukuvusha. Usitafute kutiwa moyo na watu, bali omba Mungu akupe neno la kukuvusha. Na unapopita kwenye jaribu huwa lina kawaida ya kukupitisha mahali ambapo utajikuta ndani ya moyo wako unahitaji neno la kuvuka. Na kwa sababu imani chanzo chake ni kusikia, kulingana na Warumi 17, na kusikia huja kwa neno. Kwa hiyo neno unalosikia linaweza likajenga au linaweza likabomoa imani. Sasa wakati unapita kwenye jaribu na ndani ya moyo wako unahitaji neno la kukuvusha hapo uvuke salama, huwa kuna mtego mkubwa sana ambao mtego ni wa kutaka kutiwa nguvu na watu wa karibu. Yaani ungetamani mtu wa karibu aseme neno kwa ajili yako. Unaanza mpaka kutafuta kabisa marafiki zako wa karibu. Inawezekana ni mume wako, inawezekana ni mke wako, inawezekana ni ndugu ambaye una ukaribu naye sana. Unaanza kutafuta neno. Na muda mwingine unaweza kuharazimisha kabisa mazingira, ukamwambia kwamba aseme neno ambalo litakutia moyo au aseme neno ambalo litakuvusha. Lakini ukweli ambao ni mchungu ni kwamba si kila mtu huwa anapewa nafasi ya kufungua mdomo wake na kusema neno kwa ajili yako wakati wa jaribu. Na sababu kubwa si kwamba Mungu hapendi watu wake wapate neno katikati ya jaribu. Anapenda sana. Lakini anazuia mlango wa adui kutumia watu wa karibu kupitisha maneno ambayo yatavunja moyo kabisa wa huyu mtu, yataharibu kabisa imani ya huyu mtu. Na ndio maana anakuwa anachunga sana ni kitu gani ambacho watu wa karibu wanasema. Na kwa sababu hiyo kuna watu wa karibu unashangaa unapita kwenye jaribu alafu wamenyamaza kimya. Zaidi wanaweza kukupa ile maneno ya kibinadamu, lakini baada hapo huoni tena wakiendelea. Labda umefiwa na ndugu wa karibu na mtu ambaye ulikuwa naye karibu, unatarajia labda watu wa karibu waseme neno kwa ajili yako, marafiki waseme neno kwa ajili yako. Alafu unashangaa wanaishia tu kukuambia pole
baada ya hapo hawana neno lingine la kuambia. Na unaweza kujisikia vibaya sana kwamba kwa nini hawana neno lingine la kutia moyo. Na unaweza mpaka ukafika mahali ukawalalamikia, lakini leo nipo kuambia kwamba usitafute kutiwa moyo na watu wa karibu au marafiki wale wa karibu, bali omba Mungu akupe neno la kukuvusha. Kwa nini? Shetani huwa anaweza kutumia watu wa karibu wakati unapita kwenye jaribu lako, ili kupitia maneno yao watakayosema wavuruge kabisa imani yako, upoteze mwelekeo. Unasema naichukua wapi? Hebu naomba tuangalie mfano wa marafiki wa Ayubu. Ayubu alipita kwenye jaribu, lakini moja ya watu ambao walifungua midomo yao na wakasema maneno magumu sana ni rafiki zake Ayubu. Na naomba tusome hili jambo kwenye Ayubu 2:13. Ayubu 2:11 mpaka 13. Ayubu 2:11 mpaka 13. Ayubu 2:11 mpaka 13. Tuangalie mfano wa rafiki zake na Ayubu, namna ambavyo kupitia maneno yao walimvunja moyo Ayubu kiwango kibaya sana, walimvunja moyo vibaya mno. Ukisoma hii Ayubu 2:11 mpaka 13, tunaona Biblia inaandika maneno haya: basi ikawa hao rafiki za Ayubu watatu walipopata habari ya mabaya hayo yaliyomfikilia, wakaja kila mtu kutoka mahali pake, nao ni Elifaz Mtemani, Bildadi Mshuhi na Sofari Mnaamathi. Wakapatana pamoja ili waende kumlilia Ayubu na kumtuliza moyo. Basi walipovua macho yao nao wakali mbali wasimtambue, wakainua sauti zao, wakarusha mavumbi juu ya vichwa vyao kuelekea mbinguni. Kisha wakaketi nchi pamoja naye muda wa siku 7 mchana na usiku, wala hapana mmoja aliyenena naye neno lolote, kwa maana waliona ya kuwa mashaka yake aliyokuwa nayo ni makusa. Msisitizo upo kwenye mstari wa 13, ama neno anayosema wala hapana mmoja aliyenena naye neno lolote. Neno lolote. Unaposoma kuanzia mstari wa 11 unaona ni rafiki zake Ayubu au ndugu, na ndani ya mioyo yao wametoka majumbani kwao, lakini wamekusudia kwamba twende kwa rafiki yetu Ayubu tukamtie moyo. Na wanapokuwa bado wako mbali, wanaona hali ambayo Ayubu anapitia, wanaona kwa mbali jinsi hali yake ilivyo. Biblia inasema wakajisikia vibaya sana, na tafsiri yake ni kwamba walikuja maalumu ili kumtia moyo. Lakini angalia wanapofika, Biblia inasema walikaa siku 7 mchana na usiku. Ukizungumzia siku 7 mchana na usiku, maana yake unazungumzia siku moja yenye masaa 24, lakini masaa 24 yote kwa siku 7 walikaa kimya au kusema chochote. Unajua Ayubu kibinadamu ingekuwa ni rahisi sana kufikiri kwamba rafiki zake kuna namna hawampendi, au kuna namna rafiki zake hawaoni hali anayopitia. Kwa sababu angetamani, kwa sababu rafiki zake wamekuja, kibinadamu angetamani labda waseme neno, angetamani wamtie moyo, angetamani waachilie maneno ambayo yatainua moyo wake. Lakini Biblia inasema walikaa kimya. Sasa kilichowafanya wakakaa kimya nini? Nani ambaye aliwafanya wakakaa kimya? Jibu ni rahisi. Mungu ndiye aliyefunga midomo ya rafiki zake na Ayubu ili kulinda imani ya Ayubu. Kwa ndani ya siku 7 zote ambazo walikuwa wamekaa kimya, kwa tafsiri nyepesi, Mungu aliona hana neno ambalo lingefanyika msaada ambalo alikuwa ameweka ndani ya mioyo ya rafiki zake. Na kwa sababu hiyo aliona, kwa sababu hakuweka neno ambalo lingekuwa msaada kumvusha Ayubu ndani ya mioyo ya rafiki zake, akaamua kufunga midomo ili wasiangushe imani ya Ayubu, ili wasiipeleke imani ya Ayubu shimoni kwa kusema maneno yao ambayo yasingekuwa msaada. Na ukitaka uamini hiyo, angalia, ukiendelea vizuri, ukianza kusoma hii sura ya 3 na kuendelea mbele, utaona walivyoanza kufunguka tu. Aisee, hawa rafiki zake na Ayubu walifunguka maneno magumu yaliyojaa kumhukumu Ayubu, yaliyojaa kumsema Ayubu vibaya na kusema ametenda dhambi, kiwango ambacho Ayubu aliwaita kwa kweli nyinyi ni wafariji wataabishaji. Ayubu kwa maneno yake anasema ninyi ni wafariji wataabishaji.
Tafsiri yake ni kwamba katikati ya faraja hiyo ya kwenu, mimi sipati faraja, lakini ninachokipata ni taabiko, ninachopata ni taabu. Maneno yenu yananivunja moyo, maneno yenu yanahatarisha imani yangu, maneno yenu yanaua imani yangu. Kwa maana nyingine, faraja nyie mnayosema faraja kwenye imani yangu, hii faraja mbona inanirudisha nyuma, inanipeleka shimoni? Kwa nini? Walipofungua midomo yao walikuwa wazungumzi neno ambalo Mungu alikuwa ameweka kwenye mioyo yao, bali walikuwa wanazungumza maneno. Na haya maneno, ukweli ni kwamba yalitumika vibaya sana na adui kuharibu moyo wa Ayubu. Ni neema tu ya Mungu ile ambayo Ayubu ilimfunika, lakini la sivyo uelekeo wa imani ya Ayubu ungepotea. Lakini kumbuka, walikuwa ni rafiki zake. Nini ninachozungumza na wewe? Inawezekana kabisa ukapita mahali ambapo watu wako wa karibu wako kimya. Mume wako yuko kimya, mke wako yuko kimya, ndugu zako wa karibu ambao ungetamani waseme neno wako kimya. Nisikilize, ukimya wao sio tu ukimya, ni mbingu inafunga midomo yao ili kulinda imani yako, kwa sababu imani yako ni muhimu kuliko gharama ya Mungu kuweka hiyo imani iliyowekwa ndani yako ni kubwa, na kwa sababu hiyo Mungu anaingia hiyo gharama kubwa kuhakikisha analinda. Kwa usifike mahali ambapo wakati unapita kwenye hali ya namna hiyo ukaanza kutafuta neno kutoka kwa rafiki, kutoka kwa ndugu wa karibu. Badala yake omba Mungu akupe neno lake fresh, neno lake jipya kutoka mbinguni ambalo litainua tena moyo wako. Kwa sababu unashangaa ghafla ukianza kutafuta watu wa kutie moyo, na ndo hao watu watakuja na maneno ya kukatisha tamaa kwenye jambo ambalo Mungu anakuandaa kwenda unakotaka kwenda. Unashangaa wanakuwa wapinzani. Maneno anayosema yanakukatisha tamaa kiwango ambacho unakosa mpaka nguvu, kumaliza nguvu, zile nguvu za kuendelea mbele zinaisha. Kwa nini? Aina yao ya maneno yanavunja imani yako, yanaharibu imani yako, na wala hayajengi imani yako. Na hiki kitabu cha Ayubu kikisoma kwa utulivu, hii sura hii ya pili, utakutana na mfano wa pili wa aina ya maneno ambayo yalisemwa na mke wake na Ayubu. Mke wake na Ayubu alimwambia Ayubu maneno magumu sana akiwa katikati ya jaribu. Na hii tunaipata kwenye Ayubu 2:9-10. Ayubu 2:9-10. Ayubu 2:9-10. Ukisoma Ayubu 2:9-10 utaona Biblia inazungumza maneno haya. Ndipo mkewe akamwambia, "Je, wewe hata sasa washikamana na utimilifu wako? Umkufuru Mungu ufe." Lakini yeye akamwambia, "Wewe wanena kama mmojawapo wa hao wanawake wapumbavu anenavyo. Je, tupate mema machoni mwa Mungu, nasi tusipate mabaya?" Katika mambo hayo yote Ayubu hakutenda dhambi kwa midomo yake. Unaona mke wake na Ayubu maneno anayozungumza. Anamwambia Ayubu mkufuru Mungu. Kumkufuru Mungu tafsiri yake anamwambia Ayubu, achana na huyu Mungu. Ayubu, tafuta mbadala. Ndicho alichokuwa anasema. Kwa tafsiri nyepesi ni kana kwamba anataka kumwambia kama kuna miungu mingine, kama kuna msaada mwingine, tafuta huku. Huyu Mungu wako ameshashindwa. Haiwezekani mabaya yanakuja kiwango hiki. Na anajaribu kuharibu imani ya Ayubu kwa Mungu wake, kutaka kumsemesha Ayubu kana kwamba yale mabaya yanayokuja eti kwamba Mungu ameshindwa kumsaidia. Kwa achane na huyo Mungu. Lakini angalia, haya ni maneno ambayo shetani alimtumia mke wake na Ayubu, lakini alikuwa analenga kuharibu imani ya Ayubu. Sasa kwenye hali ya namna hii, usipoomba Mungu akupe neno, maneno ambayo yanakuwa anasema ataumiza moyo. Na hakuna maneno yanayoharibu imani ya mtu au kuumiza moyo wa mtu kama maneno ya watu wa karibu. Kwa sababu wakati uliopita nilikwambia kwamba imani ni ya moyoni. Na kwa sababu imani ni ya moyoni, maneno yanayokuja yakiwa na lengo la kuharibu au kuboresha imani, pia yanaingia kwenye moyo huu uliobeba imani. Na sasa watu wa karibu wanaposema maneno ya kuharibu imani, maneno yao huwa yana nguvu kiwango kikubwa sana, kwa sababu ya nafasi ambayo unakuwa umewapa kwenye moyo wako. Pasipo neno la Mungu la kuinua tena moyo wako, unaweza kujikuta imani yako inaingia shimoni. Na ni jambo ambalo linakuwa ni baya sana. Lakini mfano wa tatu, ukisoma kwenye kitabu cha
Mathayo 16:22 mpaka 23. Mathayo 16:22 mpaka 23. Yesu anazungumza kwa habari ya Petro. Na mstari wa 22 unaona Petro anakemea habari za Yesu kuendea mapenzi ya Mungu, kuendea kwenye msalaba. Afu mstari wa 23 Yesu anasema, rudi nyuma yangu Shetani. Kwa anamkemea Shetani kutoka ndani ya Petro, na anaeleza, anasema, ukikwazo kwangu sababu ya wazi yaliyo ya Mungu bali ya wanadamu. Ukisoma hii rudi nyuma yangu Shetani, unashtuka kwa sababu manake maneno yaliyosemwa ndani ya Petro yalikuwa sio maneno ya Petro. Ni maneno Shetani aliweka kwenye moyo wa Petro, na yalikuwa nalenga kumuondoa Yesu kwenye kusudi lake la kuendea msalaba. Kwa namna nje alionekana ni maneno mazuri sana, lakini haya maneno hayakuwa maneno ya Mungu, badala yake yalikuwa ni maneno ya Shetani. Kwa hiyo wakati Yesu anamkemea Shetani kutoka ndani ya Petro, alikuwa anakemea maneno yale ambayo Shetani alipitisha ndani ya Petro, ambayo alikuwa analenga kuhatarisha imani yake. Sasa kama Shetani anaweza kutumia rafiki, manake hata kwako wakati unapita kwenye jaribu, rafiki anaweza kusema maneno ambayo muda mwingine kwa namna nje anaweza kaonekana kama ni maneno ya kutia moyo, lakini kumbe Shetani kama amemtumia kukuondoa kwenye focus, kukuondoa kwenye ile njia unayotakiwa kupita. Na ndio maana ninasisitiza usitafute maneno ya kutiwa moyo na watu. Inawezekana umepita kwenye hali ambayo unaugua. Inawezekana umepita kwenye hali ambayo ndani ya familia yako kuna vitu ungetamani kupata na hujavipata. Inawezekana unapita kwenye hali ambayo uchumi wako hauko mahali unatakiwa kuwa. Inawezekana unapita mahali ambapo kuna jambo gumu sana ambalo uko nalo. Kati ya hiyo hali unachotakiwa kuchunga, usitafute maneno ya kutiwa moyo na watu. Omba Mungu akupe neno lake fresh, neno lake jipya kutoka mbinguni ambalo litakuvusha, kwa sababu neno lake li hai, tena lina nguvu. Likiwekwa ndani ya moyo wako litakuvusha salama. Neno la Mungu halijawahi kwama. Anasema wazi, yeye hulituma neno lake ili kututoa kwenye maangamizi. Kwa neno lake kija kalileta kwenye moyo wako, hilo neno lake litakuchukua hatua nyingine mbele. Biblia inasema wazi, neno lake ni taa ya miguu yetu. Kama neno lake ni taa ya miguu yetu, maana yake litamulika mahali pa wewe kukanyaga njia. Katikati ya hiyo hali unayopitia, neno la Bwana litakupa hatua kwamba kanyaga hapa, kanyaga hapa, kanyaga hapa. Kwa maana nyingine, neno la Mungu ni msaada wa mbingu unaokuja katikati ya hali ambayo unapitia ili kukuvusha kwenda ng'ambo ya pili. Na wanacholinda ni hali ya imani yako, ile kwamba watu wa karibu wako kimya isikuvunje moyo. Omba kwa Mungu, mwambie Mungu, ninaomba unisaidie. Mungu, ninaomba achilia neno litakalovusha. Watu wangu wa karibu hawaelewi hichi ninachopitia. Watu wangu wa karibu aina maneno wanayosema ni maneno ya kunikatisha tamaa. Lakini Mungu, ninaomba mbingu ipande mbegu ya neno ndani ya moyo wangu kwa upya, ili nivuke ng'ambo ya pili, ile ng'ambo kubwa uliyokusudia. Kwa nini? Unapovuka kwenye ng'ambo ile kubwa iliyokusudiwa, ndio utukufu unaongezeka. Hata Bwana Yesu alipitia hizo hatua. Biblia iko wazi nasema, Yesu alinyenyekea, naam, hata mauti ya msalaba. Hiyo neno kunyenyekea maana yake kuna majaribu ambayo yalikuwa ni maandalizi ya yeye kwenda kula alikotakiwa kwenda. Hakuyakwepa, hakuyakimbia, alipita kwenye huo mchakato wote. Alafu angalia, baada ya kunyenyekea mpaka mauti ya msalaba, Biblia inasema kakirimiwa jina lipitalo kila jina, jina lipitalo kila jina. Kwa hiyo ukishaona Mungu amekuweka darasani, amekuweka kwenye jaribu, kwenye kipimo, maana yake kuna nafasi, kuna kiwango anachotaka kupandisha. Lakini ili upande kwenye hicho kiwango, lazima uvuke hapa. Na Shetani akitaka kukukwamisha usivuke kule ambako Mungu anataka, kwenye kesho kubwa iliyokusudiwa, ambayo hiyo kesho iko kwenye imani, atavuruga hali ya moyo wako, atavuruga imani yako kupitia aina ya maneno ambayo yataletwa maneno ya kila namna ya kukuondoa. Watu watakwambia, mbona umechelewa? Mbona Mungu wako ajibu? Nisikilize. Usishughulike na maneno yao. Unachotakiwa, omba kwa Mungu aweke neno ndani ya moyo wako, ambao katikati ya hayo maneno yao wanaosema kukuvunja moyo, hayo maneno ya kukatisha tamaa, katikati ya huo ukimya wao ambao hawasemi chochote,
moyo wako utakuwa umejaa neno la Bwana, utakuwa umejaa neno la Bwana ambalo linakupeleka mbele na kukusaidia kwenda na kwenda na kwenda. Na ndio maana ukishapata imani ndani ya Kristo Yesu, swala la wewe kusoma Biblia na kila siku kutafakari neno la Mungu ni kitu ambacho ni lazima. Iwe unapita kwenye jaribu au haupo kwenye jaribu. Kwa sababu kazi kubwa ya neno la Mungu ndani ya moyo wa mtu ni kumsaidia huyo mtu kushinda maneno. Kwa sababu neno la Mungu likiwa ndani yako, maneno yanakosa nguvu. Natamani niombe kwa ajili yako. Na aina ya ombi ninalotamani ndani ya moyo wangu kuomba, Mungu akusaidie. Ikiwa kuna hali yoyote unapitia, aweke neno ndani ya moyo wako la kutoka mbinguni kama msaada wa kukuvusha. Lakini pia inue watu ambao kupitia watu wanaweza kaeka neno kwenye mioyo yao litakalo kuvusha wewe. Mungu, asante sana kwa ajili ya namna ambavyo umesema nasi kupitia neno lako. Asante kwa msisitizo unaoweka kwamba katikati ya jaribu haitaki kutafuta msaada kwa watu, badala yake ni kuomba neno lako ambalo linaweza likatuvusha. Neno lako ni taa ya miguu yetu. Ninaomba hilo neno limulike Bwana hatua za huyu mtu wako ambaye anakufuatilia mahali alipo. Kama anapita kwenye jaribu sahihi na maneno yanamzonga ili kuvuruga imani yake, ninaomba neno lako Bwana lipandwe ndani ya moyo wake. Hilo neno limuonyeshe ukubwa wa wewe Mungu, lionyeshe fadhili zako, matendo yako, ili katikati ya maneno imani yake isitindike, imani yake isiumbe, asonge mbele. Hata yule ambaye inawezekana sasa hivi apiti kwenye jaribu, lakini Bwana kuna jaribu liko mbele yake, ninaomba ya maombi ya akiba, ninaombea Bwana katikati ya hiyo hali akipita, neema yako iwe ndani ya moyo wake, imsaidie Bwana, imvushe salama kwa neema yako katika jina la Yesu. Tunze Bwana, tunza familia yake, tunza kazi zake, katikati ya majukumu yake ya kila siku usimpungukie, kwa jina la Yesu Kristo, amen, amen. Basi na shukuru sana kwa kufuatilia tiririko huu wa 3, na Mungu akubariki sana. Kwa neema ya Mungu tutaendelea tena na jambo lingine la kufanya ili imani yako isiumbe. Tutaendelea wakati ujao. Lakini nashukuru sana kwa muda ambao umeutoa kama sadaka kwa ajili ya kusikiliza hili somo.